Okay, tofauti ya pilipili hoho na pilipili ni ile hoho mbele ya pilipili. Moja ni tamu, nyingine ni kali. Zote ni sawa, moja afadhali. Tofauti ya kitungu saumu na kitungu ni ile saumu after kitungu. Kuja kwangu, mi hula njugu. Eti binadamu ni udongo, basi mimi ni naundugu. Mimi huwa high mbele ya the most high, that is why. Hata niende mbali, nitarudi kwake mini wake. Hata niende mbali, nitarudi mini wake. Sijasema Amos ni wako ama ni wake. Sijasema Amos ni wako ama Njoroge, but baridi ya Njoro na Limuru si lazima uoge. Warembo wanya ururu wananoga, basi pamoja tunoge. Tofauti ya mimi na wewe ni kuwa mimi ni kombele, na ukinisikia unashikwa na kiwewe. Tofauti ya me and you is that me is awesome and you is ugly. Mindo Jackie Chan, we ni Jet Li. Utaikiwa mchele na feel uzimo jipate funeral home ya Lee. Tofauti ya mimi na wewe ni kuwa mimi ni unique, na wewe una copy Nick. Mutuma na mutua, tofauti ni M. Tofauti ya fi na M ni mmoja litaka fame, mwingine kanipatia shame. Shame na Abednego ni wa Bible. Baibu, what if Abel na Ken walikuwa Abel kunego? Je, Undertaker na Ken wangekuwa mabro? Macon ni mabroka, mabroka ni Macon. Tofauti ya broka na bro ni ile kaa, naitwa Moka na najua K is constant. Punch mbili ni tao na ukishe vunjo story unasahau. Tofauti ya mwalimu na mwanafunzi ni ujuzi na ujuaji. Ulianza juzi? Hapana, hichi ni kipaji. Na kama unataka kujua kweli, basi ukweli usemwe. Biashara yangu ya kuhusia nini? Niko kwangu chumbani, mgeni wangu amekuja na majani, kuna chai. Hatutaki majirani wageni wa Mbeya. Wenye wamezoea kuongea, jongo pole pole huwa anajongea. Tofauti ya panya buku na panya ni kuwa mmoja amesoma nyumba vile inakaa, haishi kwa shimo. A Christian rat is also called a church mouse. Punguza ushamba, kuna machine inalima shamba. Niite machine mrembo wangu shamba. Mrembo wangu sio mshamba, mrembo wangu si mshamba. Hana ushamba, ushanga kiunoni akikatika utashangaa. Tofauti yako na wangu ni kuwa wako ananitaka kuja kwangu wakati wangu wako soko. Samahani, sijamwita poko, shashamani, sigusi loko, siwezi mtamani, niko na bro code. Moka the Poet, I'm out.